masitwa nito wajwe ni mwendo wa mbulayo. Nye nithi tuenditumia iko hii ya pressure cooker. Wae tumia stima. Anduwa miaka wakubina. Iko hii none teina weti munene nundu wa kudu wa kuwa hivi ndeni imuno kuchuga hivu. Namba ini stimela iko hii tumia hivu wani skot ni stima ni imuno kuchu. Kwa mba kweleka nyanangu, unu nochua aliu maitu makawaida tangu kana makaa. Tumia ambesa mbingi wito wa makaa nangu wewa stima ula ukuiva witumia iko hii ya electric pressure cooker. Iko hii, nundu wakude tumia stima. Hivu wa ne ui ula wito wa mudhiu kana clean cooking. Nundu wakude wa tuiku mia source ya electricity kwa mkula kuchafu wa maewa. Kuhuni kuli ya ndumonze. Mambe kutumia maikwano na edhiwa mkona thoa wa hiko hii ni mwingi ula ingili kumle ingili kumine mwingi ni kuliando matumie shirika ya Caritas na hivya wa Catholic Diocese of Kitui imegwa ana maikwano na nimatelesi ya andu mamadwa esi ya andu wa winzi munu na mamaku wa renji undu wiva ni kwa hivya mwata nkwe unie encourage andu meka kwengo mungu wa kitha mwona wa labda kuhiru kuyama sokone mwonge kwa Caritas ni mwakwata niko hii nieta nieto mwete mungu recommend niko isewa isito nito Florence Mwendeti nituku mama dao sisi ya Kitui uvea nwa maendeo na muradi mwusuka na department ya maendeo mduithi tuendea na kubanga asia ene ndi mwango siki papukani kondwa kutumia maiko alama utumia ngoni ni na alama ta kutumia ngoni ni kondwa maiko alama efficient tano ma kuwa na stima tuna maiko kundu kwili ve ila tu kwa kaya bana ile kikoni kwa alama tumia maiko atatu mambie kutumia yumu ndio tumia ngoni ni na ya mina kutumia ngoni ni yengi na utumia yengi na mtu ala wevo watakuvia vya kiyo na nondo wako idha isu si katika asume katika household tuna anoma stima namo maiko alama utumia stima munini kuua malume kibabukanio onde ala tuwa na tuenda kudanga si andu maitu nundo kilunguni chukcha kusobia mawithi uluko tuenda tuithia tuitumia ngo nini na ala tutatumia ngo ithi ona no tu ala tu connected na stima tutumia maiko ma stima nundo ndo mwani mwaki mudeu na liko yena yo yitumia mwaki munini pyu wa stima kwangeleka ni kuwa isio ene huyo tena yokuma last year March nikona ambeye kwenye tumia ndume ya dakika 30 isio mbamba mbumu na boso mbumu wa ambako si nda kivuni utumia dakika 30 wetha ndu kwa ilikuwa kwa sikia iko sili utumia kalipo dakika 45 na isio si akunisha uweka kwa hu maliwa langi monde ni tutona kuwa na miko ye na nipo tu udhanga si andu maitu ilungusiki batokanyo alama connected na stima hivi ya ni makwata hiko hii. Kila kivu, garama ya ayo ya kuwa mwanzo. Hivita hizi ulu. Na kingiti ulu kitha tuito na kwa afford. Na hivya takaritas ni tu promote. Na hivya asu na ngilie kumi, manduwa ngilie kumi nita tu na mana nyanya. Hivya ni uendewe ni yo. Kiko visi ni witu wa Caritas. Na nwe toto na ukwata hiko hii. Na silingi ngilie kumi. Asante.